you <music> السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله وكفى وصلاته وسلامه على المصطفى وعلى آله وأصحابه وللوفى أما بعد فإن الله سبحانه وتعالى يقول والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين الحمد لله تمشكر من يزمونك سبحانه وتعالى أنبايك من نياك نك فضل زاكي زاك قدر زاكي. ametujaalia tukafika katika awamu ya tatu tumefika katika kurekod szon ya tatu ya kumbukumbu za wanazuoni wa afrika ya mashariki ikiwa hii leo tuko katika kurekod episodi ya pili ndani ya sizon ya tatu ikiwa tumelenga kumzungumza sheikh qasim al barawi baada ya kwamba tulikuwa tumetangulia kumzungumza mwalimu wake sheikh asim al barawi ambaye kwamba ni asheikh wais alqadirinam الشيخ العلامة النحرير قاسم بن محدين بن ماي بن علي بن عمر بن علي بن عبد الله بن شيخ والي بن عبد الله بن شيخ والي بن عمر بن محمد بن شيخ علي بن شيخ مبارك بن علي الويلي البراوي الاشعري الشافي القادري لك للكون للكوني شمس الدين نكونيا لكوني ابو محمد Sheikh Qasim al barawi alizawa katika mwaka wa elfu moja, 1299 yani 1299 kulingana na kalenda ya kiislamu hijiria sawa na mwaka wa 1881 1881 kulingana na kalenda ya kizungu miladia alizawa katika mji wa barawa ulioko upande wa kusini mashariki mwa jimbo la somalia mbali na mji mkuu mogadishu kwa takriban kilomita 207 kuelekea Barawa ni mji unaangalia pwani ya bahari hindi kusini na ni mji muhimu sana katika historia ya uislamu kwani ni mji unaojulikana kwa elimu na uliopakata wanazuoni na mawalii wengi sana babake yani babake shekh eh, qasim albarawi ni shekh muhiddin bin maye alweili albarawi na mamake ni biruqiya bint bin dera bin umar alweili albarawi shekh kasim albarawi alikulia chini ya uangalizi wa wazazi wake wema kwani babake alikuwa ni mtu aloswilihi kitabia msomi na vilevile vile mwenye daraja ya juu ya uchamungu babake alikuwa na bidii sana katika kutafuta elimu kwa wanazuoni waliokuwepo barawa na akajipa, akajipoteza zaidi katika elimu ya fiqhi na lugha hii ni kumaanisha kuwa babake alikuwa ni mwanazuoni aliyekubalika na wala alikuwa hana haja ya kutunga vitabu ama kitabu chochote kwani kule kuwa na mtoto kama huyu shekh kasim yatosha kwamba kuonyesha uodari wake katika ulezi na katika kusomesha naye mamake kwa upande wa pili alikuwa ni mwingi wa ibada mwenye kanaa ya mwisho na mpaka, na mpaka mwenye mwenye, mwenye mwenye kupa nyongo dunia vilevile vile, alikuwa ni mwenye msimamo usioyumbishwa na mawimbi ya aina yoyote hata, hata yawe makubwa vipi huu ndio uliokuwa msingi wa familia yake walikuwa ni watu wenye maarifa na nia njema na hakuna ushawishi mkubwa kuliko kupata malezi mazingira na shina njema katika malezi kwani haya ukupelekea wewe kumfahamu mwenyezi mungu na kusoma na kujua elimu kisawasawa shekh kasim albarawi alikulia kwa nyumba kama hii tulioeleza iliyosheheni elimu uchamungu na tabia njema kama tulivyokwisha kuelezea hapo mwanzo basi hapo akakulia ni mwenye kupenda elimu na mwenye kupiga ibada makamama na alipofikisha miaka ya kusoma babake alimpeleka chuoni na huko akajifunza elimu ya msingi yani kusoma qurani kuandika yani khat na fihi kama ilivyokuwa ada ya watu wa barawa ilikuwa mtoto hafikishi miaka ya kobalighi ila ashahifadhi qurani na maanzilishi ya elimu ili ziweze kumsaidia yeye katika ibada zake she al albarawi alipokuwa bado yuwasoma hapo akiwa na umri mdogo wa miaka takriban miaka misaba na alikuwa amefika katika sura ya ankabut asheikh As weis alqadiri huyu ni katika mabwana wakubwa wa somalia alimuona yani alimuona shekh kasim na firasa yake ikamuonyesha kuwa huyu kijana atakuja kuwa mtu mkubwa sana hapo shekh weis akawaomba wazazi wake kuwa wampe kijana huyu ili yeye mwenyewe aendelee kumkuza na kumchunga na pamoja na kumchonga akitarajia kuwa atamfikisha katika kilele cha uchamungu katika masiku ya usoni na naam maneno yake ama e, bidi yake haikupita patupu shekh kasim albarawi alipopata rukhsa kutoka kwa wazazi wake ya kufuatana na shekh wes basi ndipo safari yake ya elimu ilipoanzia rasmi kwani kando na kusoma kwake E, walipokuwa wakitembea kila mji na kitongoji waliokuwa wakitembea na mwalimu wake huyu alikuwa akisoma na kuchukua ijaza kwa wanazuoni wa hapo yani kila mji ambaamba walikuwa akitembea safarini walikuwa wakisoma na wakifika mji ambao kwamba kwa inayo mwanachuoni ama kuna mtu anayetegemeka kielimu akisoma pale kwake kwa njia ya kutabaruk na vilevile kupata ijaza kutoka kwake pia alikuwa akihudhuria na yeye katika halakat za dhikri na akakusanya katika hizo safari mambo mengi sana kama vile elimu ibada ukhalifa wa kadiria na namna ya kufanya dawa na haya ndiyo makusudio ya utume na ndiyo wanazuoni wakawa ni warithi wa mitume shekh kasim albarawi kisha baadaye akaelekea mji mkuu wa mogadishu kupitia ishara ya shekhe shekh weis ولينجو كوبا نويا لمياكي نهوكو أكاسوما نكون لزيم الشيخ العلامة عبد الرحمن بن عبدالله الشاشي المعروفة كيت وشيخ صوفي أما حج سوفي وميونغوما ونفوز وكبوة وشيخ وصل القادري na akasoma kwake sana na kupata maalumati za fanni nyingi kisha kwa ishara ya waalimu wake akasafiri tena na kuelekea kisiwani zanziba na huku akasoma kwa alalama alqadhi asheikh al abu burhan abdulaziz bin abdulghani uh, alamawi -al ama -al kwa wengine kisha baada ya hapo huku akilenga kisomo cha juu zaidi alisafiri na miji mingine ya yemen na akasoma kwa wanazuoni wengi na huko kote alikosafiri na pia akakusanya ijazat chungu nzima labda hapa tutaje baadhi ya waalimu wake kwa kutabaruku nao miongoni mwa walimu ambao kwamba walimfundisha kwanza ni alalama asheykh al weis bin haji muhamad alqadiri huyu ndiye shehe lake mkubwa na ndio mwalimu wake wafathi kisha kuna asharifa hababa mana masiti alahdali كيش يكون الشيخ علوي بن حبيب مكة النذيري كنا السيد عمر كلتين النذير المسوميشا أكي وزنزبا كنا العلامة الفقيه عمر بن محمد شتى الحسيني الدمياتي المكي المسوميشا أكي ومكة كنا الشيخ أحمد بن أبي بكر بن محمد الشتى أه الحسيني الدمياتي المكي الشافي المسوميشا فيلي أكي ومكة كنا الإمام العرف بالله الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي اللي تبركوا كواكي أكي وحضرموت أنا أكابي وإيجازة. كتكواليم وينجينا ولنفونيشاني الامام العرف بالله الحبيب احمد بن حسن بن عبدالله الله العطاس اللي تبركوا تباركوكواكي اكيوا حضرموت نعم واجازه في ليفيليا على علامه الشيخ عبد الرحمن بن عبدالله بن محمد الشاشي المعروف شيخ صوفي اللي اللي صوميشو كنا القاضي الشيخ عبد العزيز بن عبد الغاني الاموي البراوي اللي أكي اكيوا زنزبا kuna hekh ali bin muhammad bin haj bin ahmad bin e, sdi bin uthman albakri asidii al e, almaruf akiitwa shekh ali maye almarke alimsomesha akiwa mji wa marka huko somalia na wengineo hawa ni baadhi ya waalimu walomsomesha na tumewataja kwa nia ya kutabaruku na yakotabarukunawao babake sheh asim albarawi heh muhiddin alikuwa akisema kuwa hidaya ya mwanawe huyu ilionekana tangu udogoni mwake yasemekana kuwa alikuwa akipenda dhikri sana udogoni mwake na moyo wake ulikuwa umefungamana na dhikri sana bali wakati mwingine alikuwa akitoka usiku bila kuonekana na yeyote akienda katika faragha yani halwa ili apate kumtaja mola subhanahu yani kumdhukuru mola wataala na hapo yeye ni mdogo kabla hata ya kubaleghi. kisha baadaye anarudi nyumbani na kwa dalili hizi zilifanya babake kuwa na matarajio makubwa sana na mwanawe huyu kwani ikiwa hali yake ilikuwa ni hivi udogoni itakuwa vipi hali yake baada ya kubalighi itakuwa vipi hali yake katika miaka ya thalathini na miaka ya 40 na itakuwa vipi hali yake katika uzima wake au uzeeni wake sheh asim albarawi alikuwa ni katika wanazuoni wakubwa wa barawa mwenye kukusudiwa na wengi katika kuchukua elimu mwenye kufungiwa safari na wanafunzi kutoka kila sehemu kwa lengo la kusoma na kuchukua elimu kutoka kwake alikuwa mwanachuoni aliyekusanya mawadhi mengi sana mshairi mwenye ladha katika tungo zake mashairi yake yalikuwa kwa lugha mbili kiarabu na kibarawa ama kwa kibarawa alitunga kaswida nyingi sana za kumsifu mtumi w vilevile vile kusifu ahlilbeit na kusifu warithi wa mtume sas yani masahaba na wanazuoni pia alitunga elimu ya tauhid na pia anazo kasida zenye mawaidha ndani yake na ambazo ukizisikiza utasisimkwa na moyo wako kasida zake zote zikikusanywa zaweza kuwa diwani kamili miongoni mwa kasida zake mashuhuri za ni kama zifuatazo kwanza ni kasidalaidalislam عم بناوس إيماننا ايتكادي كلنا قصيدة مرجان عم بكم من النظم يا أقيدة الاوام جال الإمام احمد المرزوقي وكبرا كهوس إيماننا اتكالي كشفنا قصيدة الهمزية يا همزية جاء الإمام محمد بن سعيد البوصيري ككبراي نحن زنجنايزو شي قاسم البراوي ukitaka kuijua elimu yake basi soma tungo zake katika mashairi yake na pia katika vitabu alivyojaaliwa kutunga na vilevile vile katika uwekevu na uodari wa wanafunzi wake bali yasemekana hata watu wasiokuwa wasomi walikuwa wamehifadhi kaswida zake kwa lugha ya kibarawa na pia wakiziimba katika baadhi ya minasaba na mikusanyiko ya kidini miongoni mwa vitabu vyake vilivyotangaa sana ni kitabu chake cha kaida ya alajurumia cha nahau kitabu hiki kina faida chungu nzima kwa mwenye kukisoma na kukihakikisha katika elimu ya nahau shekh kasim albarawi aliwahi kutakiwa na hakimu wa kiitaliano katika zama za ukoloni nchini somalia akiitwa mtr fernando na akataka kumtawalisha shekh kasim kuwa kadhi wa mkoa kwa sababu ya elimu yake na hadhi yake katika jamii lakini shekh kasim akaiza yani akakataa na kutoa udhuru na kumbainishia yeye sababu ya kukataa kwake huku akimwambia kuwa cheo changu ni cha kueneza elimu na kuzisafisha na kuzilea nyoyo za waja ama wadhifa unaonipa hauswihi kwa, kwa mambo kama haya na akamwomba mola subhanahu wataala amuondoshee uteuzi huo na filhali ampe yule anayestahiki zaidi na mola wake subhanahu wataala akamjibishia dua yake akachaguliwa mtu mwingine kusimama pahali pale katika wanafunzi waliochukua elimu kwa shekh kasim ni wengi sana na alikuwa akisomesha mskitini كثير حلقات نبيا نومبا نكوّك، مسومو نفنون مبال مبالي. بعد يانا وانا فنزواك الشيخ محمد صوفي بن شقاسم البراوي أميكم بهوي نمناوي. كنا الشيخ عبد الرحمن بن معلم شيخ ولي البراوي الويلي. كنا الحاج الشيخ محمد بورا الويلي. كنا السيد عيدروس. بن علي بن ابي بكر بن محمد بن علي دروس النذيري هو نموذج كتاب بغيه الاعمال في تاريخ الصومال كنا الشيخ علي بن شيخ محي بن معلم مكرم كنا الشيخ محمد ابو بكر المعروفه كيتو حج كنا الشيخ حسن بن حسين المتوني الجلال البراوي كنا الشيخ شيخ بن شيخ موي بن شيخ ماية. كنا الشيخ عبد القادر الحيثمي كنا الشيخ حاج ابو بن شيخ محمد حاج البراوي kunana asheikh muhamad gawo bin shekh shigo abdiyo kuna asheikh al ali bin abdurahman bin hasan bin nur almaaruf akiitwa shekh ali sufi na wengineyo shekh kasim alipewa fathi kubwa sana na mola subhanahu wataala upande wa kutunga vitabu kwani kuna zile alizotunga kwa nathri na zingine kwa mashairi yani kwa nadhmi

kitabu hiki ni tarjama ya shekhe lake shekh weis kuna na mandhumatu aidai sanusiyati hiki ni kitabu alikitunga kwa mashairi kwa kushajiisha kitabu cha shekh muhammad bin yusuf asanusi as kiitwacho umu albarahin kitabu hiki kinazungumzia imani na aqida kando na darasa tulizozitaja shekh asim albarawi pia alikuwa na darasa zingine miskitini za watu wote sio za wanafunzi tu bali za yani watu wote wanahudhuria na baadhi ya misikiti ambazo kwamba alikuwa akidarisisha ndani yake ni kama masjid sarmada masjid atiq abdurahman na masjid baghdad msikiti huu wa masjid baghdad uliasisiwa na shekhe lake asheikh weis na ulipobomoka upande fulani akaufanyia ukarabati yeye mwenyewe sheh e, qasim na pia akaasisi zawia katika nyumba ya mwanafunzi wake shekh muhamad bura ambapo katika zawia hiyo palitolewa na kusomwa vitabu vingi sana shekh qasim al barawi alikuwa akiswali swala zake za tahajud usiku ایما کټ کمسکټي او سرمدا او کمسکټي او شیخلکه مسجد بغداد کښه atalimatia hapo msikitini mpaka swala ya alfajiri na baadaye asome nyuradi za alfajiri pamoja na dua alizohusiwa na mashehe zake mpaka wakati wa ishra ndipo aswali swala ya ishra pamoja duha kisha arudi nyumbani ale chakula cha asubuhi akimaliza aelekee katika ile zaw ya aliyoasisi katika nyumba ya mwanafunzi wake na hapo asomeshe mpaka wakati wa zawal itakapofika wakati wa zawal atoke pamoja na wanafunzi waelekee baharini kuogelea na alikuwa akimaliza kuogelea basi atatoka kwa maji alale chale ufuoni huku akiangalia juu na huku yuwajizungusha kulia na kushoto kwenye mchanga huku akisema haya ndiyo mazoezi ya mwili kisha akimaliza aingie tena baharini aogelee tena ndipo atoke kuelekea nyumbani hii ndiyo iliyokuwa ratiba yake ya kila siku takriban sh kasim al barawi aliishi ni mwenye kusaidia jamaa zake na jamii yake pamoja na ufukara na umaskini aliyokuwa nao lakini kile kichache alichokuwa nacho ndicho alichokigawanya kwa wahitaji pia aliwahi kuwachimbia kisima watu wa eneo lao kwa uhaba wa maji uliokuweko huko kisima ambacho watu walikiita sheikh yani kisima cha na alikichimba kisima hicho sehemu kando na mji na polepole pole watu wakasongea karibu na eneo hilo na mwishowe ile sehemu ikawa ni mtaa ambayo kwamba iko ndani ya mji wa barawa sheh qasim bin muhiddin al barawi hakuacha kuwa ni mwenye kujipamba na hali nzuri mpaka alipo itikia mwito wa mola subhanahu wa Ta'ala adhuhuri ya siku ya ijumaa tarehe 14 mwezi wa ramadhani katika mwaka wa 1340 kulingana na kalenda ya kiislamu hijria yani 1340 hijri sawa na mwaka wa moja, 1922 1922 kulingana na kalenda ya kizungu miladia hapo akiwa na umri wa miaka 41 miladia na, mila na kuzikwa sehemu maalum katika mji wa barawa Inshallah kwa haya machache mbao mba tumeyazungumza twamwomba mola wa amrahamu, na naamjalie pepo ya firdausi kuwa ndio makazi yake pamoja na wema waliotangulia na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao kama mwenyezimungu subhanahwataala alivosema kwamba hao ndio waja wema na sisi tushikane na wao katika nyendo zao na katika elimu yao mpaka hapa tulipofika tukome huku tukitoa wasia kama kawaida tunavyotoa wasia kwamba katika haya tuliyazungumza ikiwa labda kuna mahali tumekosea tarehe siku mwezi mwaka sehemu ama kitu kingine chochote twaomba msamaha sio makusudio yetu bali makusudio yetu ni kuhuisha tarehe na mienendo ambayo kwamba walikuwa nazo wanazuoni wetu hawa wakubwa mabwana wakubwa kama hawa inshallah kwa baraka zao Mungu atuwezeshe kuendelea silsila kama hizi ikiwa inshallah katika silsila kwamba itakuwa inafuata tutamz, tutazungumza alun nadhiri آل النذير يتكون عائلة يا آل النذير لكن يتكون دنيا تُمَمْ توملنجا السيد عيدروس النذير بني كتاب بغية العمال في تاريخ الصومال وهذا السلام عليكم والعفو.